yake ni Bob kichongo mukti. Class, how do we find X in this equation? Bob? X naye ni nani? X ni shida ya hesabu tunafaa tutatue. Hesabu ni kama mtu ako na shida, nataka usaidizi wako. Sawa Bob? Sasa kwa nini tumsaidie kutatua mashida zake? Si kila mtu ako na maisha yake. Bob unajua kufanya hesabu ama ujui? Maisha ya shule ni ngumu. Mwalimu naye anauliza maswali ngumu ngumu kama mbegu za mabuyu. Lakini hapa nikiweza kuuliza maswali zangu huwezi jibu. Hebu niulize hizo maswali zako uone kama siwezi jibu. Mwalimu naye ndani ya bag. Sijui. Hiyo swali ni rahisi. Unafungua bag, unaiweka ndani. Angalia sasa umeshindwa. Niko na swali lingine. Uliza. Mtu anaweza kaje punda ndani ya bag? Ah, hiyo najua, hiyo najua. Unachukua punda, unafungua, unaweka. Wa. Wanga, kwani wewe mjinga aje? Kwani unafaa kufanya aje? Unafungua bag, unatoa elephant, alafu unaweka punda. Hata nikuulize swali lingine. Kama wanyama ni simba, kwa sababu wanyama wakienda moja moja, simba atawakula wote, alafu wapotee, si ndio? Hapana, ni punda, kwa sababu bado iko kwa bag. Maswali zako zimeisha? Ngoja kwanza, swali ya mwisho. Mbele yako kuna mto umejaa crocodile, unaweza vuka aje? Hakuna njia nyingine Bob, naweza tumia boat. Umeanguka tena. Swali rahisi. Una swim kwa sababu wanyama wote walienda baada ya simba. Toka nje stupid boy. Mama linda, linda nguo zako. Kesho kutwa kuna harusi kubwa ya Wamboi na bwana yake. Bwana yake ni Bob kichongo.